Hello guys, welcome and welcome back to my channel. So kama kawaida lazima tu sanitize the street tujue ukweli. So thank you for supporting my content. So leo nimeamua wafanyie the loyalty test na nimekuja area nimeambiwa ma couples ni wengi. Na actually naona kuna wana come. But sijika ni couples ama ni brother and sisters, wacha nifike. Nijifanye natafuta. Yeah, kuna wengine huko sasa sijui niende gani, but since hao ndio wako karibu guys, let me go for these ones and see how the show will be. Dear guys, yeah, naje kufiti habari yenu, niulize sikika pale naweza pata vacant houses. Actually hii ni estate, so hapa kunanga rentals labda the other road. Oh, kumaanisha siwezi pata nyumba hii side? Huko hapana, huku na watu wamejenga kijetuza. Oh, manini, ma personal homes? Juu kuna msami niambia nikuja hivi chini naweza pata keja, so nikaona wacha nitembee. Actually nimeacha gari yangu huko juu, juu nimeona huku naweza kuama. Mlikuwa mnaendaje hivi juu? Unampeleka stage. So poleni kuwasimamisha. So since mmesema huko hakuna OMC, tunaweza pananisha hivyo pamoja. Ama so actually mi kuna shughuli mi hufanya na nimeona ni best maybe niki approach wase. So tuseme si ati nilikuwa natafuta tuseme nyumba. Mi hufanya show za mneti za YouTube zenye ziko best na kueducate my youths. Na more specifically au my young generation wenye wanaingia kwa relationships. Sasa sijui kama mnaweza nipatia some of your time tuongee story tujue vile tunaweza fanya. Sasa unaona unatupea personality ndio huko umetuambia kidogo, uliko umetuambia unatafuta nyumba, hicho nadhani ni stranger tu within our community kidogo, sasa unaanza kutuambia hiyo. But that's why trust you, you know, for that. That's why nimeamua. Unajua pia ni fiti, unajua huwezi fikia tu mtu ama si kweli mrembo? Huwezi fikia tu mtu at once na umpatie introduction. You have to come up na wewe yenye mtakuwa mnaelewana vizuri. Si ndio? So ndio maana nikasema mimi kitu tu nitafanya acha ni approach, nijifanye natafuta nyumba, then from there maybe mkinipatia your time tunaweza ongea maneno. Do you mind? Mrembo, do you mind? Na shida. What about you? Mimi sina shida, junior nilikuwa napeleka. You can spare some time. Kweli. So for that matter, hii ni kitu iko recorded na kuna vile nitakupatia gift after me pass my questions. What do you see about that? Questions kagani. Si za kutu educate tu vile mna date, vile mtu inafaa na handle relationship yake, vitu kama hizo. Unaweza tuuliza, kuna shida. Unaweza uliza? Uko na shida. Kidogo question the relationship guy. Oh, let's like na sound funny kidogo. Mhm. Relationship yangu ina educate juu ya tu. Kwa nini ni kitu negative? Mrembo, is it negative? Inakupeleka aje by the way? So cameraman wangu wako pale by the way, you can feel safe. Ndio ule mnamwona? Naweza wevia tatu anatuwatch. Juu ni kitu itawatchiwa kwenye YouTube ama TikTok. So pia nyinyi mkipata time mnaweza subscribe. Channel inaitwa Gucci Nemwell. Sindio? Hata watu wanatuwatch tuambie pia subscribe, sindio? Tuambie ni wa subscribe. Hey guys, subscribe kwa channel yake. Guys, subscribe hapo chini. Tuendelee kufanya shows pamoja, sindio? So acha tuanze straight to the point, sindio? Ni made for long? It's been 2 years and a half. 2 years? Ay, congratulations. Nasema hakuna mapenzi huku. Mimi hamjui kupenda. Manze, unajua, cheki, unajua hizi shows as much as nimefanya, watu wengi wananiambia, oh, you can't love somebody, oh, hakuna love Kenya. 2.5 years. Ndiyo. Lakini sasa unajua ina depend na msee. Uh-huh. Una handle msee wako. Uh-huh. Hizo, how do you like cook, keep on the spice? Tusimame hata huku.
watu wetu watuone, isikuwe ni kama ni mimi nasema mambo yangu, si ndio? Ni kuna pata inalingana bado na venye na space kwa relationship yako. Kweli? Kwa kidogo kidogo hivi unachota mama hivi na kaunti hivi. Ana feel like ako fit, ako secure na mimi, mama aje. Ni kweli mrembo. Ni kweli. Mhm. Kala, kuspoil ni lazima. Saizi yenye kama una pesa achana mapenzi. So kama una pesa achana mapenzi. Eh, noma. Juu kidogo utaitishwa kitu fulani, kidogo sijui chocolate, sijui nini, uko hapo. Na una. Ibidi chukuliwe na jirani. Mrembo. Si bure wa baba za majaa huko. Kweli. Wana spend on wenye hatuwezi. Wenye kama muwezi, mzee, acha muwezi hii kitu. Na mrembo, is it true? Is it true? Maoni yako ni gani na bila amesema? Mimi naona tu kani ni still ukiwa mloe. Mhm. Story ya timu nyingi na do ama nini. Mhm. Lakini do bado muhimu. Do muhimu. Unajua hatuwezi work kama una do. Ni kweli, ni kweli. So, kwa hizo time yenye mmedate, if I may ask, obvious mshajipata kwa mashida, mshajipata kwa issues. Issues nazo nika rutini, ziko sangi, hizo ziko sangi. Ni vile tu nikujua tu za kuhando, kakakuza. Na kuelewana. Oh, na kwa hizo issues, ni gani ishai kuwa kubwa sana pako kasema, mimi hapa hivi sirudi, acha niulize mrembo kwanza. Ishu gani shai kuwa kubwa ukasema hapa mimi siwezi rudi? Zidi day fulani usikii nampata na day. Lakini saa alinieleze anga nikamwelewa. Do nikuwa nimebonda. Nikuwa nimebonda sana. Alikuwa ni ile anaenda sherehe. Adia ni show. Ameenda sherehe alafu namuona na day mwingine. Unaweza kaa hapo. Ile tu nikuwa nimekasirika ile mbaya. Lakini saa alinielezea. Ukaelewa, ukamsamea. Sama hata wairudia. Nae kaka, saidi yako, ni nini yasua? Mi nitasema story za insecurity. Mesema yo story. Juna pata kila time, izi na mkall, maybe ya chukui, maybe ya call some place. Kini we nye unafili. Kwa pahali ya mse. Then, kidogo tu unakuwa tu insecure, juwe nye, imali simba. Ati imali simba. So inabutiki tu kiu kwa hii nje nye. Kwa hii nje nye. Like babes ako wati sa hii. Judging for the fact that ayiko close juu nasoma. Inakuwa tu mbumu kiasi. Insecurity hapa na pale. Uyo inaleta issues hapa na pale. Uwa nasoma? Kaya, hata nilikuwa nimesau. Mrembo uko shule wapi? MKU. Which year? Of second year. Na unaitwa aje? Unajua sikuuliza majina by the way. Na ni mbaya, it's very bad. Unaitwa nani? Naitwa Purity. Purity, naye kaka? Naitwa Martin. Purity and Martin. Paka nishaona ile wedding card vile itakuwa designed. Yeah, but 2.5 years, hiyo ni big deal by the way. Mr. Wadanganya. Naona. So juu mmejaribu hizo hiyo time yote, mmekuwa na issues, mmezisolve. Kuna ma single guys wenye wanatuwatch, kuna single ladies wenye wanatuwatch, mnaweza wapatia advice gani? Mimi kitu tu naweza washow labda something. Ni usi ukiwa loyal, alafu si ati kila saa unabonda, unafaa kuelewa mtu wako. Kubonda ni kujamu? Eh. Unajua kuna yenye waelewi labda. Ufai kukasirika, ni ile mse akikuonyesha situation yenye yako. Kwanza unamuelewa, si kushina kwa tumekasirika. Kana do, kwanza unamuelewa, juu akiwa nago si atakuspoil tu. Kweli. Yeah. Hey guys, mmesikia. Usi, not be hard on your guy ama on your lady, sindio? Wanampatia time, akiwa fiti, atakuspoil, sindio? Nae kaka, unaza advice nini watu wanatu watch? Okay, mi kwangu niwelewe tu condition ya relationship yenye. Like ni terms gani mlimit na ushwere wako. Like understand the relationship yenu venye imebasiwa na kama ni communication aspect yenye iko tops. Like kama ni money aspect dogo, kama mlipata na ude mchumisha pesa sisi una mambo bedhe siina. So unaona, like having that movement, like yenye una ensure that this is a newly base nayo condition yenu mkianza. Kutu inaendelea, isiku inashuka, isiku inaenda kando, kidogo ama inafluctuate, na kwa tuko hiyo. Kweli. This is a nini yenu, na uelewe kinyo nataka.
having a focused like opinionated person say na mm-hmm. like nataka kuachivi kitu fulani by the end of this mm-hmm. day tomorrow day mm-hmm. come mm-hmm. like hiyo ni kitu kingine na kuwa better in a relationship understanding mm-hmm. what you really want is something mm-hmm. very essential kweli mm-hmm. mrembo na unapigiwa mania No, ma, umetupatia advice kweli. Huyu atangoja. Tabidi ategee. Nikinyo madhi yake. Huyu ni mkuri. Na mnajuana vizuri. Kaka, umetupea advice paka nimefeel enyewe ndo msee. You are the most guilty person mwenye nishaipatana kwa hii relationship. When last did you cheat on her? If I may ask, maybe ujai cheat. Nauliza tu. Go cheating. It's not my hobby, manze. Really? It's my hobby. But maybe, hey, kuna hii time fulani ya mekuambia, mm-hmm. Ngo nilienda out, manze. Kuchachisha kwanza likuwa mishiti haki. Ilikuwa kitambo. Abu imagine wanya hiyo kitu hili ni haki. Na ilikuwa kitambo? It was last year. Mm-hmm. Around up to December hivi kidogo. Ya likuwa meenda kidogo. Kwa madi haki. So your time kidogo. Kateka advantage. Sasa mna advantage ni opportunity mna. Opportunity kweli. Mzee pale babe nasema hivi lakini does ilikuwa ngati but I'm really sorry. Kweli. Lakini yeye Elisha. So mrembo ukipata na cheat akikucheat tena unaweza fanya nini? Sasa kutalingana na venye. Venye nimempata. Eh udem ni mjenu kutalingana. Demu unajua kisha. Unajua, kutalingara tu na venya nimempata. Inaweza kuwa ako juu ya mtu hapo sana, hapo tunaachana tu ile mbaya. Hiyo tunaachana. Ukiwa juu ya mtu mnaachana. Ati msia amekaa makanishio, ati sijui nimeona boy wako na dem fulani, hiyo nayo sisikizangi. Si mtu wa rumors. Ajiweke hiyo, akasikizie mbele. Sindio. Noma sana. Na kaka ukipata mrembo wako amecheat on you, utafanya nini? Kitu kwanza ina traumatize mbaya. Junye, hiyo nitakuwa na energy, time. Kidogo tu, edi tumbo yangu ingine nilikat off, yani kidogo tu itakuwa na feel tu vibaya. Oh, meaning kuna mbogi ulikat off ndio kuwa na mamaz. Mazo kidogo mimi nilikuwa mpisharee, kidogo lazima tenga tu time kiasi jamaa hii sasa hizi kweli kidogo hadi unapisia tu una cut off vile unapunguza so unaona kwa hiyo kupunguza wengine wana discuss ya concede so kidogo kweli kweli maanisha nyinyi mko loyal mbaya sana. I wish ningetembea na kuna zawadi mimi upatia tu nimepata ni loyal but msijali since tumeongea simtena msubscribe mwachi show. So tuta connect tujue vile mtapata gift yenu si ndio? So kuna deal ya mwisho, kuna deal moja ya mwisho yenye hii program yetu si ufanye. Unaona tukipata uko loyal na yako loyal tunawapatianga kila mtu 5k stream naonaje? Mimi naona tutaenda na hiyo 10k. Kweli. Ikienda nayo 10k mnaweza fanya nini by the way? Nipatieni tu ile brief idea nipate idea kile mnaweza fanyia hiyo pesa. Mnaweza fanya nini hiyo 10k? Zini kiangalia tu di karod. Nuna tu flood. Nye yon traffic iko hapo tu. Utamnunulia boat. Nika speed boat tu di kiasi. Kweli. Itaweza amba. Na mrembo saidi yako naonaje. But I guess umetupiuma. But ni sawa. Tunakubali tu. Maybe ni juu tuko kwa show. Najua mi kaa galdem niko na matumizi mob. Sasi kwa na solve bitu za niko na kwa kwanza. Kweli. 10k si mingi. Imagine 10k imekuja tu saa hii ukitoka kwa sahi. Kutoka kwa yagai. It's a blessing, si ndio? Unajua. Inakaa mtu na hujafanya kazi. Manzee kitu imekuja randomly. Kweli. Na najua hiyo tunaipata, hiyo tunaenda. Kweli. Kweli kaka. Kwa nini unanyamaza? Sijua sijui nini. Kwa nini unanyamaza? Unajua nasikianga. Dili kikuwa fiti. Think twice. But hata unaona ukifikiria kidogo na unajua uko in the positive side, uko tu sawa, si ndio? Unajua tu kawaida ya Kenya, tunakuwa tu pessimistic manzi. Tunaangi tu positive things, only see negative. Yes, tu yesi naweza niramba, sijui lakini. Achikurambe kwa nini unajishuku? Kwa
mahali. No, unajua sasa sijui nini hiyo, nasikia ni test. Unajua mi kidogo masomo. Bala. Bala kidogo, so sasa sijui na. Okay, wacha nisi beat around the bush, sindio? So unajua the only way ya kujua mtu ana cheat ni ukimsurprise uangalie simu yake, sindio? So mrembo uko show uko clean? Na wewe? Mimi kwa fiti. Kwa fiti? Tunakwani unafikiria kwa uko fiti, si unajijua. Si niko fiti. Ayuko shua? Ayuko shua. Mwana uko shua buda? Nafua unakuwa shua? Niko shua. So ningependa tuingie kwa the final thing, tuangalie masimu, tukipata ucheat, tukipata cheat, well and good, pesa si nini. Hata at least watu wenye wanatuwatch wafurahie, waseme leo for once tumepata watu wenye wacheat, sindio? At least to prove wrong. Unajua Tanzania wanatuwatch wanafikiria Kenya we are not loyal, so inafaa jetu kwa loyal, sindio? Mi hiyo najua tunaenda kweli. So simu naweza pata? Ladies first. Rembo, what do you see? Angalia mimi yangu haina mambo mengi. Tuta tuanlokia? Tuanlokia tujue vile tunaweza fanya mambo, si ndio? Hey, we must surprise hizo countries zingine. Naonanga tu kwa comments tu anasemanga, "Oh, Kenyan ladies, oh, Kenyan men today." Acha tuone. Lazima tuashtue leo. Ndio. So cha, naweza simama hapo hivi katikati tafadhali. Kaka, unaweza come to side at least to focus camera yetu vizuri. Poleni nimeinterfere na mapenzi. Jee. Kuingilia kati. Ndio. So acha tuanze na message, ndio. Kwa mlika mwizi ni ngumu kupata, but I believe uja delete my message. Sana kuta za nini na kuna hati kitu ya kuficha hapo. Hezi jua squeezy ni kunoma. Ama ta labda mkiwa na huko unasikia, message zikiingia. Sindio? Kiki kana kuwa na rinto. Ulikuwa unasikia? So acha tuende kwa inbox number one. Naona tu uko wajazi. Please call me. Naona ni number strange, auja save. Huu ni nani, number imeisha na 262? Kweli. Cha tuone kaa kuna chats ndani. Kuna naona tu ni please call me mbili. Mpesa, kuna mtu anatumia pesa mwenye tunaweza inafaa tumjue. Mpesa labda mkuru sana bibi wangu hapa hivi. Naona kuna Christopher. Christopher ni nani? Huyo ni bro. Kwa Mpesa. Christopher amemtumia so nne. Unajua Christopher? Christopher ni bro wake mdogo. Safaricom, mko wajazi. Please call me. Oh, mrembo. Kosho uja delete? Siwezi futa. Acha tuende kwa Sentbox, naona kuna Lucy. Lucy ni nani? Bestie. Chatuona. Najua naweza sema ni bestie kumbe. Ni bestie, si ndio? Sasa mwanaume na jina ade. Kweli? Chatuingie kwa nani mwingine? Kuna hii yenye ina namba. Wataigeza ni maskama. Naona, "Hey boss, it's whatever. Apologizing against allegations." Ama kaka unajua? Najua. Mimi sina ID. Rembo. Unajua huyu Anthony Mbugua? Nani? Simjui.
sana sinju. Amju? Uni ni scam au. Hadi amekutumia God bless you. Manzee nimekumbuka mzee alikuwa anadaingi kuniosha. Eh kidogo tu nilitumia do. Message scam una delete. Usipo delete hata ku trust bado. Nilikuwa nifute. Sasa nimekwambia mimi sifutangi mameso hapo zinakaanga tu hapo. Acha tuende kwa calls. Guys, acha tuende kwa calls. Msichoke. Acha tuende kwa calls. Na uja save watu wengi naona Esther. Ya nyingi ni unsaved. Sasa kujua kwa mlika mwizi contact ni gani na ni unsaved si ngumu. Mrembo, awezi tupea idea? Tabu. Sasa ziko hapa, zimaandika ndio. Oh. Kuna dad, kuna mom, kuna... Rasni? Rasni boy ama ndem? Idem. Idem? Yeah, yu ya kanati saa. Nikipata makastoma na mshtua. I guess hii simu ijatupea evidence. Mrembo una simu ingine? Zii, minja di nilipeanga bro. Kwa nini? Smartphone yenye nilikuwa na siju ni... Nipata mtu na stani yati, ikuwa ati minja inafanya. Ala, buda. Yani unampea love paka anapeana simu. Ai! Paki ame kusama ati siju minja. Noma, utaki story mingi. Yeah. Tuandokie kaka. I guess uko satisfied na story ya madam? Hizi hata ndasoma hizi vitu. So yako since ni smartphone, tutaanzia tu WhatsApp, si ndio? Tuanzia WhatsApp. Naona uko na WhatsApp business na uko na WhatsApp ya kawaida. Acha tuanzie business. Unajua siku hizi watu wana cheat na ya business. Alafu wanasema ni ya biashara. First of all, by the way, unadu kazi gani? Unajua tu kuuliza hiyo. Juu mrembo ni student. Mimi ni author. Basically nafanya na fan plan iko hapa hivi hivi. So sisi kidogo tunadili kama kodi tu ya watu hivi na hapa, story za accounting hapa na pale. So hizo ndio vitu tunafanya anga. So we ni author by profession. Hey, congratulations. So tuko kwa WhatsApp yako. WhatsApp yake the first 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. The first 8 contacts has just saved you. Sindo. So tunaweza pitia, sindo? Huwa kwanza naona alikutext hey. Kamjibu hey, story kaishi hapo. Hiyo tuwezi fanya utafiti juu atujui ni nani. Tuende kwa wapili. Wapili naona tu mmetextiana hello, akakwambia hi. Kamuuliza uko area gani? Ah, hii naona tu ni boy. DP ni boy ama kuna mambo mengine kweli? Hapana. Mimi niko straight. Ko straight. Acha tuwashana wenye uja save. Because maybe any clients wana kutafuta tu assume, sindo? Hapa hivi chini naona kuna watu umesave na love emoji. Umesave waje madamu wako by the way? Angalia tu umekarazola. Hey. Kweli. My corazon ama carazon? Umesave kwa WhatsApp. Kwa WhatsApp? Mi umedisave aje kwa WhatsApp na hadi situmii smartphone. Atucheza ama kuna mwingine? Ama kuna mwingine hapo. Aya. Naona hapa hivi kuna Jojo. Jojo ameseviwa na love emoji. Naona? Wow. Na akaseviwa na heart. Kaka Jojo ni nani? Ya ni sako yangu. Mi sako yangu tu pia love. So kila mtu wa sako yangu mimi wakati una love emoji. Maybe acha tu assume hivyo, si ndio? Alafu kuna Jojo mmoja anajua. Kuna Jojo unajua? Mrembo unajua Jojo mwingine? Kuna dem fulani wanashindanga pamoja, isipo ni huyo. Ni colleague. Tetone. Naona kuna Taliban. Taliban kwanza umemweka na love emoji hapo iko na fire chini. Uzi Taliban. Taliban ni boy man dem? Dem. Alafu kuna
kuna chinku. Chinku ni dem flani hapo ukatu. Ni complexion yako mzee na katu mchai. Leso tuliona tutumsevi. Unamjua? Namjua wewe. Aha, wacha tuanze na Jojo. Tuanze kwanza na nyamekewa love emoji, si ndio? Unapigwa mrembo. Utashika mu utakata. Jojo, nye Jojo ni kama, Jojo ni kaa kuna mambo. Mbona kila chat kuna emoji? Is there anything going on? Sema Jojo ni colleague ya, situna mikingi joke pale kwa wasi. Dogo saa zingine unapata. Diko text naingia kiasi. Kweli. Do naona hizo chat ziko tu kidogo. Naona hi, ukamwambia hi tu. Kajibu, umeshindaji, akakwambia poa sana. Plan ya leo jioni, akakwambia sina plans unless uniambie. Akamwambia na hii El Nino inaweza kuwa fiti, maybe tungekuwa pamoja. Akakwambia ni sawa. About ya girlfriend itakuwaje? Akasema ni poa. Alikuwa na flat. Alikuwa na flat but sija respond. Amjenda naye? Ndio kiangalia sija respond. But ya girlfriend akasema girlfriend ako fiti yako kwao. Hataki kuja home to cuddle na hii baridi, imagine. Do you mind? Hajajibu hiyo. So umeinvite Jojo akuje mkado home. Jumanzi yako hayuko. Niko tu kuflat. Kuflat nini? Una flat aje na maneno kaa hizo swali. Sisi unajua kidogo, yani niko tu na joke tu na. Una unawezaje flat na maneno kama hizo? So unajua sasa ni Jojo. Kama lika alimshate kwa mazoezi. Mbona unaonyesha niko uko interested na yeye? Si interest. Nini tu niko tu na flirting tu hapa na pale. Kuona tu colleagues wangu wanakoanga. Flirting tu? Kwa tu tuna flat kiasi hapa na pale. But nothing that's really happened. Aya, tuko kwa Taliban. Okay, uyo mrembo, how do you see about uyo? Mimi namshuku. Namshuku? Na budo na flat na watu wengi. Juu hapa tena kuna Taliban. Taliban naona. Text ni kama uli delete previous ones, ndio? Ndio hapo hivi, si unaona vile hizi text zinaanza mrembo, ni kama ziko hanging. Na mbona unamwambia ati anakuanga ame? Mbona unamwambia anakuanga ame? Iva ni nini sina? Ni nini sina? Ni nini sina? Na mbona unamwambia hivyo? Sometimes unapakanga, unajikuta kwa situation. Situation gani? Sasa una like sleep tu media kutaipi. Hakuna kukaa hiyo. Unamwambia ameiva nini? Kwani sitoshi mboga? Una flat na contract zako zote? Si kila mtu. Si kila mtu? Si kila mtu, na huyu ni msi wa pili. So mrembo? Guess wewe ndio unaelewa vibaya. Unaona? So huyo basically ni mtu tu tumpatana na yeye. Within kwa hiyo nilipatana nini? Unaona? Then baadaye nika ile tu kwa ile kunakuwa curious tu kuona vile mse nataka ile kujua. Jo alikuwa too close to me all of a sudden and sijui motive yake. Mbona unakuwa curious kuona venye anataka? Sasa nilishindwa ni nini anataka nini. Sasa kila time anitext, anipigia. Mbona ulimpea namba yake? Seliuliza, alitisha. Sina kwamba tulimit kwa hiyo kwa specific ya watu. Sawa. Tufanye hivi. Juu nakushuku. Nashuku zile contacts zenye uja save. Wacha tukuja hapa juu kwa chat, ndio? Wacha tutafute mwaga ndani. Si ndio? Juu ana flat sana. Tutafute mwaga ndani tuone. Mwaga ndani haijaleta. Acha tuone mwaga. Mwaga naona imeleta contacts nne. Kuna hii yenye inaisha na 420. Na hizi ni zile contacts zenye haja save. Kaka, kwanza acha before tuendelee sana, uko na mademu ngapi? Na mbona no, unawaambia hivyo? Kwanza wani akina nani? Sina na decision save. Okay. Si watu wana mata kwa wangu. No. Chani anze na hii nakaa suspicious. Sike ula namwambia, what if we try umwage ndani next time? Boya akamwambia, I don't care, ni sawa. As long as do you know your periods. Huyo kijana amenizoea. Unajua tumeka hizo miaka zote, alafu huyo ni nani? Huyo ni nani? Hakuna tisijui. Sindio hii? Ama ni uongo? Usidelete, sindio hii? Si uo metext hapa, ama kuna mse uo mnashana. Paka unamuuliza, what if periods zako ziko karibu ushike ball? Will I be in charge of it?
akakwambia usijali, niko na job, so I don't care about anything. Miaka it's all about you kumwaga ndani. Are you for real? Akakwambia ni sawa, I'm ready for everything. Uni nani by the? Uni nani? Dem fulani tu hapo. Dem fulani, hata una adabu ukisema hivyo. Nini? Dem fulani. Na unamuuliza hizo nini mbona? Conversation tu. Conversation nini? Haiwezi kuwa conversation na mnaongelea kumwaga ndani. Acha niingie kwa mwingine mwenye niliona hapa juu. Wewe. Acha niachane na wewe. Hey, buda, wewe sema tu ukweli. Sema tu unakulanga hizi vitu. Kula, unakula clients. Yeah, surely. Na uko na dem mzuri, unakula clients. Ni nini sina? Ni nini sina? Kuna nini? Nani hawa? Ni akina nani? Hakuna mtu hapa. Kuna kitu hapa. Sikia vile namwambia kumwaga si issue. Issue ni namwaga wapi. Sikia sasa. It's better ni mwage kwa matope than kumwagia dem sipendi. But dem mzuri kama wewe, why not? Hata kwa has, ukitaka, nitamwaga. Buda, anaweza mwaga hata kwa has. Huyo ni nani? Huyo ni nani? Noma sana, noma. Huyu unajua. Wewe. Sikia sasa bwana. Huyo ni nani? Ati si vanya nafikiria, si vanya nafikiria nini? Huyo ni nani? Mshauri fulani. Ni nini sina? Ni nini nimekosa? Ni nini nimekosa? Na mbona ni nini hizo mnaendanga kufanya mshauri? Azizi, ni story tu ya kama. Story gani? Story kitu gani? Wewe hadi staki story zako wewe. Babe story. Babe nyenyenyenye. Babe wa nani? Na usiniite hivyo sawa? Sasa you know my name. Usiniite babe, sawa. Tumefika wapi? Yao ni akina nani? Tabu achana mimi. Tabu achana mimi, sawa. Guys. Achana na mimi na usikubwate. Utoke kwa life yangu. Achana na mimi. Mkua serious nini? Ulikuwa serious kinini? Mkua serious. Nena kuteza na oma deo. Ninini zina, ninini mbekosa. Tabu achana na mimi na usinishike, sawa. Usinishike. Ato usinikaribie. Sikujui. Mi hata sikujui. Yao ni akina nani? Sisi ni shetani. Shetani mgani? Kwani shetani kila sani ya nakoseanga? Ni shetani. Inakeleanga shetani. Usinikaribie. Che, no, masikia. Sikia mwingine vile anamuuliza. So ilikuwa tuende saa ngapi? Ama ume cancel? Najua unajiuliza tuende wapi. Sina ubaya. Ni a date. Ha? The 30th ilikuwa jana majuzi? Ilikuwa jana. Jana? Ndio maana ulikuwa hadi unanifukuza kwako. Ati sikia vile namwambia, I'm Elena, the girl we met kwa elevator. And for real, I like the way you smell. Wa, buda. Huyo Elena kwani kuliendaje? Wende mtu fulani tulipatana tu kwa Elena wa elevator. Sasa unamwambia kwani mi wasi smile fiti? Sini tu ku appreciate mimi. Unamu appreciate nini? Like me, si unajua tu babe mi appreciate. Ah, mi spendi hivyo. Ah, sini wewe. Hadi wewe unajua spendi hivyo. Unamu appreciate kwa nini? Ni vile tu niliona nini mimi nisikia tu amenuka fiti yo kwa lemi yake. Hadi niko tatu ku. Hey, so are you dating? Kumwambia no, I'm single, I'm searching, but obvious my career haiwezi kubali ni date. Akakuuliza why? Akamwambia you know, akamtumia emoji ya kucheka. Buda, mbona kari yako haiwezi kubali udate? Yani hadi udate, Hapana, si ni ile tu niko fit. See. Yani like unaona ukifungua hiyo window kila mtu anataka kuwa interested na wewe. Sasa ukawaambia hadi udate. Si ndio date? Eh, keep my life private. Huyu unajua mi huyu anisema nitamfanyia nini? Naona tu ukae na yote mpei yako juu mpei. Drama nini? Mi usinikaribie sana. Noma sana. Usinikaribie. Niachilie. Wewe si uko singu. Na usiniite babe sawa. Si uko singu. Uko singu mpei. Guys, watu wanachezana hapa nje mbaya sana. Guys, which is the right time to date? Usinishike sawa? Usinishike. Tabu achana mimi.
Guys, wa? Guys, watu wanacheat hapa nje vibaya sana. Amrembo ni wako, mfuate tu muonge na ye. Asa ume lose do, ume lose them. Ah, guys, hiyo si ni noma. So, wacha tujaribu. Bado naona ni kama they are struggling, guys. So, let me try and find another couple. Tuone kama the next show will be okay. So, thank you for watching the video. Wenye wanakuja naona tu ni mabuda. Na, obviously, always go on a date. So, thank you for your support. Thank you for your love. Keep watching my videos. Na wapenda wote. Ya, msikose kusubscribe hapo chini. And kama kawaida, we must do the couples gold digger test. Sahi tumefanya the loyalty test, but stay tuned. Enjoy the show. Na wapenda wote, guys. Ndio. Ya. Hey, umeiba hiyo? Eh? Let's go. Eburudisha.